Yo, mambo vipi? Naitwa Eddie Salum. Nikukaribishe katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo nitakufahamisha era mbili ambazo zinasumbua sana kwa watu ambao ndio kwanza wanaanza kujifundisha Adobe Premier Pro. Okay? Twenzetu. Okay, kama kawaida tunaona hapo program yetu jinsi inavyoonesha. Na hii sio ngeni kwa watu wengi ambao wanatumia Adobe Premiere Pro, ila kama hujawahi kuiona tatizo kama hili linakuwa linasababishwa na material ambayo umeanza kuedit. Kwa mfano inaweza ikasababishwa kwa external ambayo unatumia sasa hivi material yake hayapo, ndio maana inakuja kitu kama hichi, au material ambayo umetumia katika hii project umeshayafuta. Kwa hiyo ndo maana kuna kuja kitu kama hichi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza, kama kuna external ambayo ndio inayo hayo material unatakiwa kuirejesha, au kama kuna same material umeyaeka unatakiwa kuyarejesha ili software inaposearch hayo material iweze kuyaona. Kwa hiyo mimi nachomeka external kwa ajili ya hayo material, kwa sababu hapa external nimeichomoa. Okay, baada external kuichomeka kama umeona hapo. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kulocated. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wanakuwa tatizo kama hili linatokea, lakini hawajui linasababishwa na nini. Kwa hiyo nimeshapata malalamiko tofauti tofauti, watu wanauliza kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo unachotakiwa hapa kuingia una located. Kwa hiyo unairuhusu application iweze kuya search hayo material sehemu gani umeyaweka. Kwa hiyo una located. Baadaye unaenda katika file ambalo umeka hayo material, una tafuta. Kwa hiyo unatafuta sehemu gani umeka material. Material yetu hapa tunakuja. Kwa hiyo unaangalia file gani liko na hayo material yako ambayo umeweka. Baadaye ukisha kuingia katika hilo file una search, kama una uhakika kwamba file hili ndo hayo material yangu yapo. Kwa hiyo una search. Badala ya kusearch kama unavyoona yanakuja material, baada ya kuja una click tu okay hapa. Kisha ku click okay yanafunguka. Nikusihi usiache kusubscribe kwa ajili ya kujifunza vitu vingi kuhusiana na video production, video editing pamoja na filamu production. Okay, baada ya kumaliza kusearch material yako yamefunguka. Kwa hiyo unachofuata unaendelea na editing na project yako kama kawaida. Summit, the Russian market in Zanzibar, but not only the Russian market, the Russian. Okay, hicho likuwa kitu cha kwanza ambacho kinasumbua watu wengi katika Adobe Premiere Pro wanaanza kujifunza. Kwa hiyo tuangalie kitu cha pili ambacho kinasumbua pia kwa watu ambao ndio kwanza wanajifunza. Okay, kwa mfano kuna project yangu hapa. Hapa nimechomeka headphone na edit, lakini sasa nataka kuchomoa nisikie sauti ya nje inaongeaje. Kwa hiyo baada nachomoa headphone kisha na play. Muona kuna error ambayo imejitokeza hapa. Hii error ndio inasababishwa na hilo tatizo, kwa sababu kuna headphone una play katika headphone lakini umechomoa unataka usikilize nje. Kwa hiyo hapa ukiplay haiwezi kuplay, ila inakuja hii error kama unavyoona. Kwa hiyo hili tatizo limesababishwa na umechomoa headphone wakati una edit. Kwa hiyo vipi tunaweza kulifix? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuja katika editing, alafu unakuja chini huko kuna sehemu hapa imeandikwa preferences, alafu unakuja katika audio hardware. Unaingia hapa na ukishaingia inafunguka kama unavyoona. Kwa hiyo hapa kuna sehemu hizi hapa default input na kuna default output. Kwa hiyo hapa unaona imejisave katika headphone. Kwa hiyo wakati headphone umeshachomoa, kwa hiyo hapa imejisave katika headphone. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuingia hapa na click, alafu unaweka speaker za nje. Kwa hiyo una click hapa alafu unasema yes, kwa baada yake una okay. Okay, ukisha ku okay hapo programu yetu ukiplay hapa inakuwa tayari umeshai fix. The Russian speaking and the Russian related market. So this also includes other.
Yeah, kwa hiyo hayo yalikuwa ni matatizo mawili ambayo yanasumbua sana kwa watu ambao ndio kwanza wanajifunza kuedit. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kuuliza maswali yoyote ambayo huyaelewi, mimi nitakusaidia. Nikutakie siku njema. Bye bye.